Na mtazamaji, naibu rais Rigathi Gachagua ameapa kupigana vita dhidi ya kubanduliwa kwake hadi mwisho, akisema kwamba wabunge na maseneta hawakumpa nafasi ya kujitetea. Gachagua pia amezua maswali ya haraka ya kubanduliwa kwake afisini. Na kama alivyotuarifu sasa Brian Mushiri ni kwamba huenda Gachagua akawa mwiba kwa rais William Ruto kisiasa katika siku za usoni. Jumapili saa 8 mchana, naibu rais Rigathi Gachagua alitokea mguu moja kwa wapili katika lango kuu la hospitali ya Karen hapa jijini Nairobi, tayari kuelekea nyumbani baada ya siku mbili katika hospitali hiyo akiwa amelazwa kutokana na matatizo ya kifua. Ni katika mazungumzo yake na waandishi wa habari ambapo Gachagua alipasua mbarika na kumlenga rais William Ruto moja kwa moja na matamshi yake. Gachagua akidai kwamba mswada wa kumbandua uliharakishwa ajabu. All of us, my lawyers, they have told me the motion was not time bound. Gachagua sasa anadai kwamba hakupewa nafasi mwafaka ya kujitetea. The 11 counts is nothing but malice and fiction. It was a political game by the president to get rid of me. Wakati huu wote aliokuwa nao mkewe mhubiri Dorcas na wanawe wawili, nyuso zao zilijawa na huzuni. Mara kwa mara Dorcas akaonekana kumnongonezea Gachagua waondoke pale. Wakati mmoja mkewe Dorcas akalemewa na chozi likamtoka. Gachagua naye akazidi kuhutubia waandishi wa habari. Kutokana taarifa ya madaktari wake ambayo aliipata ni kwamba ilikuwa ni lazima angefikishwa katika hospitali ghafla Alhamisi wiki jana, dakika chache tu kabla ya wakati aliyohitajika seneti kujitetea binafsi. Gachagua anajuta kutoandikiana kandarasi na rais William Ruto kama vinara wengine wa Kenya Kwanza. Na isitoshe, kulingana na Gachagua, rais William Ruto alikuwa anamhitaji tu ili kushinda kura za mwaka 2022. I'm the only man who trusted him. Verbally. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye alibanduliwa kama naibu wa rais na bunge la seneti anasema kwamba hakupata kesi ya haki. Zaidi anasema kwamba hatatingizika katika vita hivi dhidi ya rais William Ruto. Brian Mushiri, NTV, katika hospitali ya Karen, Nairobi.